Watu naitwa kicheche maokoto pumbavu zangu naitwa amlish pool ukipenda niite kicheche maokoto wa uyu kwe Ata mpesa ni huduma ya pesa kupitia simu za mkononi. Mwacheni bwana. Naitwa Kicheche Mr. Azam Pesa. Watu wa Goma. Sema mganga Kicheche. Aujourd'hui c'est notre jour. Moja, mbili, tatu, kuja. Kwa hivyo, hizi laha mnazo zipata siwezi kurudi. Meni pale juu baba. Nakuja sasa hivi jiandaeni kunipokea. Violet, tunafika wapi? Napenda. Ngaje kani na bakunda. Kundi. Umenishikisha passport. Tunakuja. Mbavu zetu.